naambia wanjala wakati yoni kujua wako wana nini kwa nimbali ningekuja mpaka kwenye mlikuwa wabu si mbali kapsara hapo toka kwenye tukaribu sana kapsara? Kapsara ndio tulikuwa tunashindanga huko hivyo saa zingine. Tunakwambia sasa hapa tulikuwa tunaenda. Kitoka nyumbani. Hapo kapsara si na huko huko chini? Eh, huko chini. Nikuja na pikipiki 15 minutes hivi ndio. Kapsara? Eh. Ah, yeah. Kwa ni karibu sana. Okay.